Naitwa Angelo Maripa, ni mkaguzi wa dawa kutoka mamlaka ya dawa na tiba kanda ya mashariki. Hii tuko hapa katika kituo cha Tinwa Kisarawe na kufanya zoezi la kutengeneza bidhaa za dawa na tiba ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa hizi tumezikamata katika kambi zetu mbalimbali, ambapo tulikuta zikiwa zimesajiliwa, baadhi zilikuwa na ubora duni na zingine zilikuwa zimeisha muda wa matumizi. Sheria imeelekeza kwamba bidhaa kama hizi, kwa sababu hazifai kwa matumizi, zinatakiwa ziteketezwe kwa ajili ya usalama wa wananchi watumiaji wa bidhaa. Na hii bidhaa hizi ambazo tunaziteketeza zilizokamata katika mwaka wa fedha 2021-2022 ambapo thamani yake kwa ujumla ni shilingi milioni 59. Na ni bidhaa za aina mbili, dawa na tiba. Dawa zina thamani ya shilingi milioni 39 na bidhaa za tiba zina thamani ya shilingi milioni 17. Kuna wasii wafanyabiashara wanaoshughulika na hizo biashara za dawa na tiba waendelee kuzingatia sheria ya dawa na tiba kama inavyoelekeza, ili dawa ambazo zinaingia katika soko ziwe ni zile tu ambazo zimesajiliwa na TMDA, zile ambazo zinakidhi vigezo vya ubora na usalama na ambazo zina muda wa matumizi ambao unafaa. Hivyo tutasita kuchukua hatua kali pale ambapo tunakuta kuna ukiukwaji wa sheria katika uuzaji wa bidhaa hizi kwa ajili ya matumizi ya binadamu.